Ndege za kivita zikiondoka kuelekea Afmadho, Beleskokani na Hayo kutekeleza mashambulizi dhidi ya kambi za wanamgambo wa kundi la Alshabaab. Ndege hizo zilishambulia kambi za Arbagabo na Agliba yapata kilomita 30 mashariki mwa mji wa Beleskokani. Mashambulizi hayo yalisababisha vifo vya wanamgambo 13 huku wengine 23 wakijeruhiwa vibaya. Naibu kamanda wa operesheni Linda Nchi katika eneo la Central Sector, Meja Pascal Kitiro, alisema kati ya waliojeruhiwa kwenye shambulizi hilo ni viongozi wa kundi hilo akiwemo Jama Dere. Dere ambaye alikatika miguu amekuwa akipanga mashambulizi na utekaji wa mabomu ya ardhini dhidi ya kikosi cha KDF katika eneo la Central Sector. Ndege hizo pia ziliharibu magari mawili ya kivita ya kundi hilo. Huku ndege hizo zikiendeleza mashambulizi kutoka angani, wanajeshi wa nchi kavu wanazidisha mashambulizi ardhini. Kundi la Alshabaab limekusanya wapiganaji wake na kupeleka katika mji wa Afmadho katika jaribio la kuzuia jeshi la Kenya kuingia katika mji huo.